Namna kaunti ya Embu itaandaa makala ya kwanza ya mbio za nusu marathoni za mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mwea mwishoni mwa juma hili, juma moja baada ya kuandaa mbio za nusu marathoni za Imani Seven Forks. Mashindano hayo yataandaliwa katika wadi ya Makima katika eneo bunge la Mbeere Kusini. Kaunti ya Embu itaandaa makala ya kwanza ya mbio za nusu marathoni za mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mwea. Viongozi wa kaunti ya Embu wameelezea umuhimu wa kuandaa mbio hizo, wakisema zitaboresha hali ya michezo katika sehemu hiyo na pia kukuza talanta mashinani. Mbunge wa Manyata Gitonga Mkunji alitoa wito kwa wizara ya michezo kuhakikishia kuwa kuna usimamizi bora wa shughuli za michezo humo nchini, akisema kuwa talanta nyingi zimefifia kutokana na uongozi duni. Tumeona sports mingi sana Kenya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zimeanza kudidimia. Na ningetaka kuambia waziri, yes tunaongea maneno ya talanta hela, lakini hatutaki ile wakati tunatafuta talanta ya kufika kule juu. We want to see an improvement in running ya national organizations zetu za sports, ndio tuweze kuhakikisha tukitafuta talanta mashinani watu wako na conduit ya kuhakikisha wamefika the highest level. Our theme that day is race to educate. Tungependa zile pesa zote ambazo tutaweza kuzipata pale zitaweza kuwa part ya kitita tunachoita Vision Elimisha Fund cha Makema Ward, kueducate mtoto ambaye ni mwerevu lakini ametoka kwa boma ambayo haina uwezo wa kifedha. Tunataka kusaidia watoto wetu ambao hawajiwezi. Na tumejua ya kwamba na tumeona ya kwamba kuna watoto wengi sana huku wenye wajiwezi lakini wanataka msaada yetu. Sasa njia moja ya kuwasaidia, number one ni kuangalia ni talenti gani wako nayo, and we are willing na we are ready to support them all through to the highest levels mpaka pahali watafika. Mashindano hayo yatashirikisha mbio tano zikiwemo mbio za nusu marathoni, mbio za barabarani za kilomita 10 na mbio za kilomita 8 kwa wanawake na wanaume. Faitha Kinyi, Darubini Wikendi.